Hello my darlings. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kupata huu muonekano wa hii style ya scarf. Na ili upate huu muonekano, upate hii style ya hii scarf, unachotakiwa kuwa nacho ni scarf moja tu, kama ambavyo unaiona hiyo hapo. Ni scarf moja lakini ni kubwa na ni ndefu kama ambavyo unaona. Nikinyosha mikono yangu ni kama yani urefu wake uwe mara 2 kama ambavyo unaona. So nimeikunja hiyo scarf namna hiyo kama ambavyo unaona. Nimeikunja mara 2 kwa sababu ni pana. Then kumbuka nimeandaa sehemu yangu ya ndani ya kichwa. Nimetengeneza hicho kibanio kama ambavyo unakiona, na nimeonyesha kwenye darasa zilizopita jinsi ya kutengeneza hicho kibanio. Unatengenezaje? Kwa utakuwa tu unakihamisha. Ukitaka kikae kwa nyuma unakiweka, ukitaka kikae katikati unaweka, popote pale. Yeah. So scarf yangu itakuwa kama hivyo. Nimeizungushia kwenye kichwa changu, kisha nafunga kama hivyo. Masikio yanakaa kwa ndani. Hakikisha masikio yako yanakaa kwa ndani wapenzi. Na hakikisha umekaza vizuri. Hakikisha pande zote za scarf zinalingana urefu, yani zilingane urefu. So baada ya hapo utafunga fundo kama hivyo. Hakikisha unafunga fundo na yani fundo lako likae katikati ya kichwa chako kama hivyo. Na hakikisha hivyo vimalaika vyako, baby hair vya mbele vinaonekana wapenzi, na masikio yao yameingia ndani kama ambavyo unaona. Na hakikisha scarf yako imekaza vizuri, lakini usikaze kiasi kwamba mpaka unaumia kichwa. Ukikaza sana scarf utasikia mishipa ya kichwa inauma, na hutaki hicho kitu kitokee, kwa sababu utakuwa uncomfortable, utakuwa huenjoy siku yako ya. Baada hapo nimeviriga ule upande mmoja wa scarf kama hivyo, na uviriga kwanza, unausokota kama hivyo, kisha unazungushia kwenye kile kibanio chako kupitia, yani unaupitishia kwa nyuma kuzunguka kile kibanio chako ambacho umekitengeneza cha ndani, kile kidunguli unaileta mpaka huko mbele. Ukileta mbele unaipitisha pale kibanio kilimoishia kama hivyo. Unaendelea kuizungushia mpaka upande mwingine, kwa sababu ni kirefu, kwa utabidi uzungushe tena zaidi, kisha utakuja utachomeka. Lakini hakikisha umezungusha, umeusokota huo upande vizuri, ili ukija kuchomeka material ya scarf isiwe inaning'inia kwa nje. So ndicho ambacho tunataka wapenzi. Na unaweza kuvaa scarf ukaenda kazini, ukaenda kanisani, ukaenda kwa wakwe, ukaenda popote, ukaenda kwenye kidate, ukaenda sehemu yoyote. Then nazungusha upande mwingine ambao umebaki. Sasa ni rahisi sana. Scarf zinasaidia sana pale ambapo unakuwa hujafanya chochote kwenye nywele zako na una haraka na unahitaji muonekano ambao uko perfect, wenye mvuto. Then huo upande wa pili pia unazungusha, lakini unapandishia juu ya ule mzunguko ambao umeufanya mara ya kwanza, ule ufito ambao umeuzungushia mara ya kwanza. Kwa unakaa juu yake kama ambavyo unaona. Na ukija huku sehemu ya mbele, ukishazungusha sehemu ya mbele sasa kama hivyo, unaendelea unazungusha mpaka unafika huko mbele. Ukifika mbele sasa unapitisha kama hivyo ambavyo nakuonyesha. Kwa kufuatisha maneno, unafuatisha vitendo ambavyo ninafanya. Kwa unapitisha hiyo sehemu ya mbele, ili nafasi hapa nywele kwa huku mbele zisionekane. Nywele ambazo zitaonekana ni vile baby hair tu. Nywele zako zinakuwa zimejificha. Ukifika mwishoni mwa scarf, hakikisha unafunika hicho kitambaa. Unafunika hivyo vitambaa vifupi kwa kutumia vitambaa ambavyo ni virefu ambavyo vimebaki huko mwishoni, ili ncha za scarf zisining'inie nje, zisionekane zimetokeza kwa nje wapenzi. Kwa ukifika huko sehemu ya nyuma ambapo scarf yako imeishia, msokoto wako umeishia, unachomekeza kwa ndani. Hakikisha unachomekeza vizuri, scarf visiwe vinaning'inia kwa nje. Yeah. So mpaka hapo unakuwa umemaliza. Sasa umepata muonekano wako vizuri. Ndani ya dakika chache tu, hata dakika 5 haifiki, unakuwa umepata huo muonekano. Maana hata una mgeni wa haraka au umepata dharura, unaweza kuvaa scarf yako namna hiyo. Usisahau kutupia lip gloss au lip shine au hata lipstick. Tengeneza nyusi zako vizuri, paka wanja kama upaki wanja. Hakikisha nyusi zako zimetindwa vizuri, paka lip shine yako. Vaa hereni, utapendeza, yani utapata muonekano ambao uko vizuri wapenzi kama hivyo. So mpaka hapo unakuwa unaweza kuvaa na nguo yoyote na ukaenda nayo sehemu yoyote na ukaonekana uko classic, unavutia na umependeza. So mpaka hapo tumefikia mwisho. Usisahau kuaccessorize na hereni, cheni nzuri, na pia kucoordinate rangi za scarf. Hakikisha zinaendana na nguo ambayo umevaa, yani rangi ambazo zina match vizuri. So
na vizuri sana ukachagua skafu ambazo zina rangi mbalimbali ambazo zinavutia. So bye bye.